Sina mahali ya kulala. Nyumba yangu imefungwa landlord. Na landlord mwingine anakuja ndo umbwa. Maana lao kipanda. Mwenda nyesha tu. Atanizindua. So umekuja kusema nini hapa? Hapa nilikuwa nakuomba usaidizi. Usaidizi gani? Nimeona kumeandikwa utumishi kwa wote. So unataka usaidizi gani? Ninakwasee. Asubuhi. Unipeleke kotini useme huyu mtu alikuwa amechanganyikiwa. Ama uniachilie. Nikuweke sel? Nisema asubuhi wewe umechanganyikiwa? Nikupeleke kotini wapi? Si madu. Madu ni wapi? Makandara. Makosa yako ni? Kuchanganyikiwa. Hakuna makosa inaweza kuchanganyikiwa. Ujiona hiyo? Iko wapi? Kwani ulisoma hii kitabu gani hiyo? Na gani wewe umesoma hiyo ikakuwa na makosa kama? Wewe umetoka wapi? Kwako ni wapi? 3438. 3438 ni wapi? Mwenye amechanganyikiwa apeleke kwao. Na kama apeleke kwao apeleke sel. Apeleke kotini. So wewe umejeleza station hapa wewe kwa sel? Sema kweli afandi. Unaona kama msaa. Haini kwa serious. Eh, waenda nyumbani sasa. Enda tu nyumbani, enda mahali nilikuwa naenda. Kwetu. Sasa hii kwetu. Haya, sisi hatuna sel. Hatuna sel ya kuweka mtu mwenye ana makosa. Tuko na sel ya walifu peke yake. Na hii ofisi mingi, wezi nipatie desk nikalie. Nikupatie nini? Desk. Hapo kuna bendera nishukishe saa hii, nipatie makosa. Hapo kuna bendera nishukishe. Unataka kushukisha bendera ndio ikuwe makosa yako? Yaani unatafuta makosa kwa njia zote? Walai wewe mtu alishika tu, wote mnieke ndani ndani. Sina imani na raia. Wewe unaitwa nani? Peter Alex Omondi. Alex Omondi. Ana ID yangu. Kwa hapa. Uko na watoto? Wengi sana. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi watoto wako? Siwende kwa watoto basi. Wengi sana. Hata wengi wajui. Siwende kwa watoto basi. Mimi kupanya. Aenda nyumbani, aenda nyumbani. Hapa si mahali pa kuja kuomba kuingia sel. Enda fanya makosa ndio tukuje. Sasa nataka unipige nikuandikie ngori. Nikupige. Nikuandikie ngori. Sasa